Kipengele tu hicho kigusia yeye. Distance inayotakiwa ni ile sehemu yako unaosujudu. Ile sehemu ambayo unaosujudu pale akiwa mtu amepita ndani ya eneo ambalo unaosujudu, hapo inabidi ufanye umdafia, umzuie. Lakini kama atapita nje ya eneo ambalo unaosujudu, hapo inabidi umwache apite. Lakini pia ni masala makubwa sana kumkatiza mtu wakati anaswali. Na kauli rajih sio kwamba swala yule anayeswali na batilika, bali anapata madhambi yule aliyopita. Masala na ikhtilafu, lakini wao wanasema kauli rajih, kauli ambayo ilikuwa imemsimama yenye hoja za nguvu, ni kwamba yule anayopita ndio mwenye kuwa madhambi. Tena mtu sasa katuambia kama late ataweza kusubiri siku 40, yani mtu aswali asubiri pale aweze kupita, na imagine siku 40 asubiri, basi afanye namna hiyo. Katika roho nyingine wamesema wiki 40, miezi 40, miaka 40, maulama wamedefine tofauti tofauti kwamba asubiri, kuonyesha ubaya na uzito wa jambo la kumkatisha mtu swala. Lakini distance yake ni ile sehemu anayosujudu. Kwa mfano hizi misikiti inakuwa na alama baina ya mstari na mstari, na ni sunna nzuri kama unaswali peke yako hakuna nini, uweke nini, uweke kitu ambacho kinaitwa nini, sutra. Uweke sutra pale mbele yako, kama ni nguo, kama ni bakora. Mtu swali kwa kusimamisha fimbo yake hapo, akitaka kuswali ni kusimamisha fimbo yake mbele, kwa sababu kama lile eneo lake la swala uweze kupita. Na yule mwenye kuswali pia akapewa ruhusa apambane na yule anataka kupita, hata ikawa kwa kupigana. Si mtu anazuiwa akubali hata kupita, wewe pambana naye, na wewe mwenye swali pambana naye. Kwa sababu vipi mtu anatambia ursula khafa waliman au madhluma, na mnusuru ndugu yako anayedhulumu au anayedhulumiwa kama unao uwezo wa kumnusuru. Sasa yeye kupita ile na anaingia madhambi makubwa sana. Kwa hiyo unapomdafi, unapomzuia, maana yake unafanyaje? Umemnusuru kwa hali kama hiyo. Hivi ndio kwa ufupi jambo letu. Allahu ta'ala a'lam. Umefahamika babangu? Inshallah.